Jennifer Mwema mwenye umri wa miaka 49 ni mwathirika wa saratani ya shingo ya kizazi. Mwema, mwalimu wa shule ya upili, ni mama watoto watatu. Aligundulika kuugua saratani ya shingo ya kizazi mwaka 2014 alipofika katika zahanati kukagua hali yake ya afya. Aliwahi kupata matibabu ambayo yaliiponya hali hiyo, lakini miaka mitatu baadaye katika uchunguzi wa kiafya mwaka 2017 aligundua saratani ilisambaa mpaka katika mfuko wa kizazi. Ni wakati huo wa 2017 nilipoenda kuambiwa za niko na kansa mara ya pili, ndio walifanya matibabu ambayo mpaka mwili wangu ulisikia kulikuwa na matibabu ya kansa, kwa sababu nilienda nikafanya surgery, yani operation. Baada ya hiyo nikaingia chemotherapy tena, hiyo dawa kwa mshipa. Nikapana na challenges, mguu ulipooza. I was declared, niliambiwa haiwezi tibika sababu ya ile matibabu nyingi, kuchomwa na radiations, chemotherapy, surgery. Daktari nikamuuliza nifanye nini. Kansa ili clear, yes. Then wakaniambia hakuna njia nyingine, hakuna dawa nyingine, ni mazoezi. Ndio sababu mmenipata gym. Ingawa ugonjwa wa saratani ni maarufu, matibabu yake ni ghali sana, hasa kwa Wakenya wasio na bima binafsi za afya. Kwa Jennifer, bima ya kitaifa ya afya NHIF huwa haisimamii matibabu ya saratani, ikiwemo vipimo vya afya baada ya kutibiwa. Anapendekeza serikali kugharamia kikamilifu matibabu ya saratani. Kuna hii Social Health Insurance Fund serikali inaleta. Kama itasaidia, ni ichukue fund complete. Ichukue ifund tests, ifund dawa, na ifund follow up. Na kama mgonjwa wa kansa amepata challenges, kwa sababu kifanywa surgery, kansa saa zote lazima surgery ni ya kutoa mali fulani. Either umetolewa mguu, mwingine ametolewa uterus, kizazi, that is, mwingine mkono, mwingine jicho. Hapo ni vizuri kuwe na mpangilio wa kusaidia ule mtu. Jennifer ni mfano wa wanawake wengi Kenya, takwimu zikionyesha waathirika wengi ni wanawake kati ya umri wa miaka 15 hadi 44. Takwimu za kituo cha habari kuhusu virusi vya HPV na saratani zinakadiria kuwa kila mwaka zaidi ya wanawake 5200 hugundulika kuugua saratani ya aina hiyo, na wengine 3200 wakifariki kutokana na ugonjwa huo nchini Kenya. Ingawa hivyo, wanaogunduliwa mapema kama Jennifer hutibiwa na kupona na kuendelea na maisha yao, japo wanahitajika kufanya ukaguzi wa kiafya mara kwa mara. Daktari Riyas Kasman ni mtaalamu wa ugonjwa saratani Mombasa, aelezea kuhusu aina hii ya saratani. Saratani ya shingo la uzazi ni mojawapo ya saratani ambayo inaweza kuwa prevented. Yani tunaweza kuepukana nayo kabisa kwa niaba ya chanjo. Kuna chanjo ambayo inahitaji kupatikana kabla ya mtu hajaenda kwa zoezi la ndoa, kwa sababu saratani hii ya shingo la uzazi inakuja kwa through a virus ambayo inaitwa HPV virus, human papilloma virus. Hizo virusi ambazo zinakuja kwa tendo la ndoa huwa zinaathiri wanawake. Wanaume inaweza kuathiri, lakini si sana, na huwa hawaathiriki sana. Kwa hivyo ile kitu ambacho tunaweza kufanya to prevent kupata hao virusi ni to remain faithful kwa ndoa yetu. Saratani hii inaweza kuzuilika, mojawapo ikiwa chanjo dhidi ya HPV kwa wasichana wa umri wa miaka 9 hadi 10. Kenya ilizindua chanjo dhidi ya HPV mwaka 2019, ambapo chanjo hiyo inatolewa bila malipo katika hospitali za umma. Daktari Kasman anaelezea jinsi wanawake wanavyoweza kujikinga dhidi ya saratani hii inayoambukizwa na kirusi cha human papilloma virus, yani HPV. Na hii ni saratani ya mojawapo ambapo inaweza kugunduliwa mapema hata kabla haijakuwa saratani, kwa sababu saratani hii, hizo chembe zinaanza kubadilika mapema kuwa na kasoro, na tunaweza kugundua hizo chembechembe wakati zimeanza tu kuwa na kasoro kama zinaelekea kuwa saratani. Kwa niaba ya vipimo ambazo si very complicated, kwa mfano kama kufanya pap smear, na kuna kipimo rahisi hata zaidi kuliko pap smear na chipa zaidi kuliko pap smear ambayo huwa tunaitwa viavili, na hiyo inaweza kugundua hiyo saratani mapema sana. Tofauti na saratani zingine, saratani hii ya kizazi inatibika iwapo itagundulika mapema na mwathirika akaishi miaka mingi baada ya kukamilisha matibabu yake na kufuata maagizo ya daktari ya kufanya mazoezi na chakula bora. Amina Chombo, VOA, Mombasa.